tuko kwenye Kilifi County ambao tuko na show ambao ni product show. Kitu ambacho kimetuleta hapa ni kuweza kuelezea bidhaa zetu kwa ujumla. Bidhaa zetu ambazo zinapatikana kwa Mombasa Maize Millers kuanzia ni unga wa sima, ngano, chumvi, peremende na chakula cha mifugo ambacho kinapatikana kwa Mombasa Maize Millers. Vile vile ni muhimu sana leo kufika hapa, manake unaona ni kampuni kadhaa zimekuja onesha ni bidhaa zao. Sisi moja tukiwa kampuni ambayo iko na uzoefu wa utengenezaji bidhaa hizi, tumeona iko haja ya kuja kuelimisha watu si bidhaa ya unga ya sima ambao kwa miaka mingi ambao kampuni imetengeneza, bali kwa bidhaa za mifugo kama faida fees. Ni siku ya kuonesha bidhaa kwa ujumla. Tunafurahia county kuweza kutuletea maonesho kama haya, na siku nyingine tunatarajia yawe yanaweza kuboreshwa zaidi, maanake hii ni mara ya kwanza, na bado tutaendelea kuweza kujumuika na county ili tuweze kuleta ubora wa bidhaa kwenye county yetu ya Kilifi. Umuhimu wa siku leo kama kampuni Mombasa Maize Millers ni kwamba Mombasa Maize Millers inajitahidi ili kuweza kuelezea wakulima ni njia zipi bora za kuweza kufuga wanyama kwa bidhaa zake za faida fees, lakini vile vile uwezo wa kuweza kuwa na chakula cha kutosha kwa kaunti ya Kilifi na nchi yetu yote kwa ujumla, kwa sababu Mombasa Maize Millers ni kampuni ambayo iko nchi nzima. Kule Nairobi inapatikana, ambao ni Nairobi Maize Millers, ambao iko unga ya ndovu, tuko Kisumu Swan Millers, tuko Kitale kwa upande wa bahari, na Mombasa tuko na Safi, Taifa. Vile vile ni kwamba tuko kumstari wa mbele kuweza kupatana na county, kushikana mikono na county ili tuweze kuona bala njali nafanya nini linaondoka, si Kilifi County. Kwa mara nyingi Kilifi County ilikuwa inaletwa kwenye media kama kuwa ni moja ya eneo ambalo linaumizwa kwa balanja. Mombasa Maize Millers zinajitolea kusonga mbele na county ili neno hili liondoke, na iwe tunaweza kujidhatiti kwenye kulisha wana Kilifi na Kenya kwa ujumla kwa Mombasa Maize Millers. Mimi kwa majina ni Amani Abdala Amani, nikiwa Mombasa Maize Millers kitengo cha sales, na vile vile tunashukuru sana Montage TV kwa kuweza kufika hapa ili kuweza kupeperusha matangazo haya ili yaweze kufikia watu wengi kwa ujumla, waweze kujitokeza wajue Mombasa Maize Millers ni kampuni yenye bidhaa nyingi, na ubora wa bidhaa pia unapatikana kwa Mombasa Maize Millers. Mimi napenda kuwashukuru sana kwa that Montage TV. Karibuni sana.